Neno lasema kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Katika kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 14 na mstari wa 7 hadi 9. Usikubali tumaini lako live. Yule tumaini lake iliyekufa, maisha yake ilisalia hivyo. Ni kwa sababu tumaini likufa ineua kila kitu, mtazamaji. Number 2, ujumbe huu ni unabii ya kwamba kama kuna mtu anasalia tumaini lake likiwa linesimama, maisha yake itaimarika. Jambo la pili, kuna mtu aliua tumaini lake naye pia akakufa. Ni kwa maana tumaini likiondoka kifo inaingia. Naye ni Samson katika kitabu kile kia Genesis, Judges 16 na kwa njia mstari wa 29 hadi 31. Mtazamaji, usikubali tumaini ikuve. Ni mtoto anekosa karo ya shule, kuwa na tumaini atasoma. Ebu angalia mtazamaji, mtu mwingine wa pili aliachilia tumaini lake na maisha yake ikawa ingegeuka kama Mungu angesuka. Ni yule dada ambaye aliolewa na mtu ambaye anaitwa Ibrahim na aliitwa Ajiri. Katika Judges, katika kitabu kile kinaitwa kia Mwanzo sura ya 21 na kwa njia mstari wa 15, Ajiri aliweka mwanawe kando ili akuve, maana matumaini lake ilikuwa ineisha, maana nefukuzwa kwa Ibrahim. Usikubali tumaini lako likuve, mpendwa. Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Nimekuja tena katika runinga hili na ili tupate kubarikiwa kwa jina la Yesu, nikiamini mkono wa Bwana na neema yake pia iko juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Leo mtazamaji, ningetaka tupate kubarikiwa kwa neno na ili tupate kuona Mungu katika maisha yetu in the name of Jesus. Na nikiamini ya kwamba siku ya leo, wale watu ambao waliniuliza ya kwamba inji yetu itapona aje, na ili nipate kuambia kwamba kuna matumaini kwa mtu uliokatwa. Kwa hivyo haina shida ya kwamba msumi iko namna gani ama mambo iko namna gani, bora tu Mungu wetu anaishi. Hakika katika Bwana mambo yote inawezekana. Wale ambao walioniuliza mambo itawezekanaje, kwa maana ninasema ya kwamba Mungu ananiongeleza about kuwa ya kwamba usumi wa Kenya utaimarika na ile shida ambaye siko zisaisha. Ningetaka kuwapatia mstari uko hapa na ili mpate kubarikiwa sana. Na ningekwambia ukae hapo usiondoke, na wala Mungu utumie mwenzako share na mtu mwingine juu ya hii topic na ili apate kubarikiwa kama vile wewe unakwenda kubarikiwa. Kwa sababu ya nini? Leo nataka kuongea juu ya watu 5 ambao waliua tumaini ile wakakufa ama wakaagamia. Mpendwa, usikubali kuua tumaini. Ni kwa sababu ule ambaye anatuaminia, anetuandikia juu ya kutumainia Mungu, alijua ya kwamba tumaini la mtu ikiondoka, ile tumaini inamuondoleaga kila kitu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 14 na mstari wa 7, kisha baadaye niendelee kukueleza yale nataka kwanza kukuambia. Inji yetu inapona, maisha yetu inaenda kugeuka. Sile vitu Shetani anafikiria atatuiba, Mungu anaenda kusigeuza na kusileta katika jina la Yesu Kristo. Hebu angalia katika kitabu kile kia Ayubu 14 na mstari wa 7. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utasimbuka tena, wala masibukizi yake hayatakoma. Kwa hivyo misisi yake hayatakoma. Mstari wake ni wa 8. Ijapokuwa misisi yake usakaa mchangani, na sina lake kufa katika udogo. 9. Lakini kwa harufu ya maji itasimbuka na kutoa matawi kama mite. Naongea na mtu hapa, Church of God, ati kuna matumaini ya mti ukikatwa utashibuka tena. Mpendwa, usikubali kuua tumaini, maana tumaini likikufa ni kumaliza, basi hakuna kitu kinayengojewa. Ayubu akiongea juu ya matumaini, aliongea juu ya matumaini
Ni kwa sababu yeye ndiye aliyesalia akiwa na mke wake. Mti ulikatwa na kila kitu yake ikaisha. Kwa maana maisha ya Ayubu, siku moja watoto wake waliisha. Siku moja ng'ombe na ngamia na buzi na kondoo ziliisha. Siku moja masamba yake ya ngano na gara zake zili anaweka ngano zilipata moto. Kwa siku moja magonjwa yakampata. Kwa hiyo tu siku moja alizalia vile alizaliwa. Yule alibaki naye alikuwa mkewe peke yake. Mali kaisha na mazao ya tumbo yao watoto wakaisha. Ayubu akaachwa ana kitu ila tu ategemee Mungu yule aliyeamini katika maisha yake. Ndiye akatuandikia akatuambia, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utasibuka tena. Kwa sababu ya nini? Kuna kitu kinesalia kwa ile mti, nayo ni sina. Sina ni kithuke, ni sina. Hiyo sina maana misisi iko katika mchangani. Kwa wakati wa mvua itakaponyesha, akatupatia hivyo ndivyo tumaini iko, itashibuka tena na kuwa mti mkubwa zaidi na kutoa matawi na hata kuwa tena kama mti wa kivuli kama kwanza. That means usikubali matumaini ikufe. Matumaini ikikufa inaua kila kitu. Matumaini ikisalia uko na kila kitu unachokitaka kwa maisha. Hebu angalia Samson wakati tumaini ilikuwa ijaisha yale mambo alifanya. Nataka tuangalie katika kitabu cha Judges 15 na mstari wa 15, Judges 15 mstari wa 15 na 19. Samson anepiga Wafilisti na kipande kia chafu ya puda, aneangamiza Wafilisti soldiers 1000. Bible inasema Samson akapatwa na kiu. Bible ikisema kiliyebabishia kuona kifo kwa maisha yake. Lakini ukisoma katika Judges 15 mstari wa 15 na 19, Bible inasema Samson akaomba ombi, akamwambia Bwana Mungu wa majeshi, usikubali mtumishi wako ave na ave kati ya Wafilisti. Bible inasema kando yake Samson kukachimbuka kishima na akakunywa maji na nguvu yake ikamrudia tena. Hiyo ni safari ya kwanza, ni kwa maana tumaini ipo. Samson wakati tumaini lake ilikufa, ndio huyu katika Judges 16 na mstari wa 29 to 30. Samson aneshikwa na Wafilisti, wanemulete katikati ya kiwanja ili awasesee danzi. Ni kwa sababu ni wakati wa machezo ambaye iliyotengenezwa ili wamudhiaki Samson. Bible inasema ya kwamba siku hiyo ikawa Samsoni anesa ngolewa macho, anefungiwa gerezani, anawasagia ngano. Siku hiyo alipotolewa nje na akawekwa katika munara, Bible inasema ya kwamba ni kwa maana alikuwa anekata tamaa, aneondoa tumaini ndani yake. Ombi lake la pili ni gani? Ombi la kwanza aliomba asikuve kati ya Wafilisti. Ombi lake la pili anaomba akuve na maadui wake Wafilisti. Ni kwa sababu ya nini?
tumaini lake la kuishi ni kwa maana ana macho na anateswa gerezani, wakimupiga asange uga, anekasirika. Kwa hivyo tumaini lake igakufa. Mtazamaji, hebu nikwambie, usikubali tumaini lako likuve. Samsoni akaomba Mungu amrendezee nguvu yake ile ya kwanza, na anefungiwa katikati ya vikingi viwili vile vilivyosika. Ile nyumba ilikuwa inafanyiwa sou. Alishika hivi kwa mikono yake, akaita nguvu kutoka heaven. Kinyumba kama kile kinaitwa nini? Ile kinyumba kirefu sana pale Nairobi kinaitwa nini? Ama ile bomb rice. Unaona ile kinyumba kia aina ya bomb rice hiyo. Akakishika hivi kwa mikono, kwa vikingi yake pande na pande hii. Akaitingiza hivi, akaishongeza, zote zikaanguka chini. Na kwa maana aliomba kukuva katikati na maadui yake, akakuva siku moja na wale maadui. Alisema safari ya kwanza akiwa na nguvu na akiwa sawa, asikuve pamoja na wao. Ni kwa sababu ya nini? Tumaini ikiondoka inaitisa kifo. Tumaini ikiondoka kwako wewe, utaposesi kifo. Tumaini ikiondoka kwako wewe, utaona kuisha kuangamia. Na ndio nakuambia today, nikiwa nimejawa na Roho wa Bwana, usikubali tumaini lako liondoke. Hata kama unaona hii video ukiwa hospitali, unaambiwa uko kwa kansa, iko stage 4, usikubaliane na ripoti hiyo. Tumaini lako ili siondoke. Maana ya mteli, utaendelea kuishi kama utakubali tumaini iondoke. Kuna mtu mwingine, wakati tumaini iliondoka, aliita kifo kuja kimwangamize na kimwangamizie mtoto wake. Katika Mwanzo 21, katika Mwanzo 21 na mstari wake ni wa 15 na 19. Naye ni nani? Ni huyu mshana aliyoitwa Ajiri, ambaye Sara aliambia bibi ya bwana yake Ibrahim arare na yeye amusalie mtoto. After miaka 15, Sara aliyoitwa tasa akapata mtoto. Akaona, kwa sababu alimpenda Isaka sana, akaona Ajiri wanacheza, wana kijeri mtoto wake Isaka. Akakasirika Sara, akamwambia Abraham, mtoto wangu hatarithi pamoja na hii mtoto wa mjakasi wangu. Mfukuze, muondoe katika nyumba yangu. Ajiri akapewa maji na Ibrahim, na akapewa kamfuko, akaambiwa ondoka. Akaanza kutembea katika jangwa. Akaenda kwa muda wa siku 3, maji kakauka. Yeye na mwanawe wakajikuta wako kati ya msitu jangwani, na wanasikia kama watakufa kwa sababu ya kiu. Wakati huo Ajiri akatafakari vile Abrahamu anemufanya. Kulisemekana arale na yeye ampee mtoto, anereta. Yule aliyesema asae na yeye, asae ili mtoto hawe wao, tena anemugeuka, akapatwa na machungu. Naye Simaeli pande hii analia kwa sababu ya kiu. Alimsukua Simaeli, akamuweka kwa mtupo wa kutupa jiwe, akamuweka hapo. Kisha pande na yeye pia akaenda ng'ambo ingine, akaomba Mungu aangamie na mtoto wake, na akasema wacha mtoto akuve na nisimuone akikiva, ili akuvie pale nami nikuvie hapa. Unashindwa ni kwa nini Bible inasema Mungu hakusikia kilio kia Ajiri, alisikia kilio kia nani? Kia mtoto. Ni kwa nini? Ni kwa maana kilio kia mtoto kilikuwa kilio kia kuokolewa, lakini kilio kia Ajiri kilikuwa kilio kia uchungu na kuamua kuangamia. Naongea juu ya nini? Tumaini la Ajiri liliisha, akaona akuve na mwanawe akuve. Mtazamaji, siku ya leo nimetumwa nikuja nikuambie ya kwamba usikubali tumaini lako kukuva katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine tumaini lake liliisha,
na akaamua kufanya lisilofaa. Naye na Ibrahim baba yetu wa imani, enda katika Judges sura yake ni ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu alimwabiria mtoto. Alipomwabiria mtoto, Mungu alirudi akaenda safari ya mbali, ambaye asionekane kuwa kuna siku atarudi. Mungu wa Ibrahimu. Ibrahimu siku moja akalala akifikiria kumtoa Eliabu kuwa mrithi wake katika nyumba yake. Mungu akamtokea akamwambia Abrahamu, wacha kukufa moyo na usiogope kwa kupata mtoto. Nini kiliondoka kwa Ibrahimu? Ni tumaini liliondoka. Wakati ile tumaini lilipoondoka kwa Ibrahimu, alienda kufanya lisio stahili. Maana tumaini likiondoka, utaogea kama mjinga. Tumaini likiondoka, utafikiria kama asiye mwerevu. Tumaini likiondoka, utatukana mpaka Mungu wewe. Tumaini likiondoka, utakiona kifo. Leo nimekuja hili nikuambie, usikubali tumaini ipate kuondoka. Mtu mwingine wa mwisho kabisa ni yule ambaye alioitwa Lecho, mke wake Yakobo. Bible inasema alimwendea Yakobo akamwambia katika Judges, katika Mwanzo 30 kuanzia mstari wa kwanza, akamwambia Yakobo, mimi kama hutanipa mwana, heri mimi nikufe leo. Tumaini ilipoisha ya kungojea mtoto, Lecho aliita kifo kwa maisha yake. Na ndio Lecho alikufa mapema. Akipata mtoto wa pili, akakufa akimpata. Akamwacha mtoto akiwa mtoto yatima asiyekuwa na mama. Ni kwa sababu ya nini? Aliita kifo kwa sababu ya kukosa mtoto. Mtazamaji, tumaini kifa ina possess mauti. Mahali popote tumaini hipo, kitu kama makifo hakuna. Mahali tumaini inefika, hakuna kitu kama mauti. Kwa hivyo leo mtazamaji, kwa jina la Yesu na kuletea maandiko haya na usee na mwezako, maana tumaini lako Mungu anakwenda kuliona katika jina la Yesu Kristo. Niko na imani Mungu atakubariki na kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu aliniuliza, je, nilisema inji itapona, itaponaje? Nini kitakaye bababisha? Ama ni muujiza gani utakayetendwa ili mambo yapendilike? Na vile mambo inaendelea kuwa magumu na masito katika injini, kaa hapo nikuambie. Ni kwa sababu kuna mstari unayeitwa wa kutengeneza uchumi. Ni kwa sababu mstari huu wa Wafalme wa pili 7 inatuonesha ya kwamba kuna Mungu akona uwezo wa kutengeneza uchumi. Nimekuja na habari njema kwako. Vile nilivyosema wiki hii Monday, nikakueleza ya kwamba Mungu ananiongeleza inji inakuja kupona. Ni kweli kabisa, maana kuna uponyaji Mungu anakuja kuleta katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu kile cha Wafalme wa pili na sura yake ni ya 7 kuanzia mstari wa kwanza, Bible inasema hivi: Eliza akasema, lisikilizeni neno la Bwana. Kitu kia mbele wabio likiririe. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii, kipimo cha unga musuli kitauzwa kwa sekeri, na vipimo viwili vya shayiri kwa sekeri, ragoni pa Samaria. Hebu sikiza, kuna mtu tumaini iliondoka kwake. Sikiza ile maneno anaongea. Basi yule akida ambaye mfalme alitegemea mkono wake, akajibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je,
jambo hili lingewezekana? Hebu sikiza majibu ya Elisha. Akamwambia, angalia, utaliona hili kwa macho yako, lakini hautakula. Huyu mfarume aliyekuwa anategemewa na huyu akida alikuwa anategemewa na mfarume. Tumaini lake la kuwa inji iko na kitu ilikuwa inafika mwisho. Akasauli mfarume na akabakisia mfarume. Vile inavyoonekana katika inji hii hakuna matumaini kabisa. Lakini I am tell you my friend, siku ilifika ile Mungu alisema kutakuwa na sakura. Kesho kama saa 9 jioni maroli ilianza kuingiza unga na sakura na mavazi na dhahabu na vitu vya dhamana na katika Samaria, katika lango la Samaria, kulingana na vile Mungu wa Elisha aliongea habari ya kuwa inji kesho inapona. Mtazamaji, usiue tumaini. Tumaini ikikufa hakuna matumaini kesho. Tumaini ikiondoka hakuna kuona kesho yako. Tumaini ikiharibika hakuna kuona kusida tomorrow, my friend. Kwa hivyo leo na kuombea Mungu katika jina la Yesu, tumaini lako lisiondoke ndani mwako, na ili uishi kuwa unekwisha kamilika katika Bwana bila shaka, katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako ni kuombee ili tumaini lako lisalie kuwa ni tumaini katika Bwana, in Jesus name. Jehova Mungu, katika jina la Yesu, nalete mtazamaji wangu sasa mbele zako, nikitangaza saa hii neema, kibali, baraka, usidi sinaenda kuonekana. Jehova, ni kwa maana Mungu natuambia tumaini lipo, kwa maana tumaini likiwepo kila kitu iko sawa. Jehova, na kuomba kwa jina la Yesu, kwa sababu ya mtazamaji wangu saa hii, usikubali Jehova ile tumaini nebaki iondoke, ila Bwana mjaze na tumaini kwa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu watenda waonekana, in Jesus name. Mungu akubariki in Jesus name.